Alright, pozi maridari, ni stel moja maridari. Mwenyezi Mungu alipokuwa akifanya maumbile ya dunia, alichukua muda na wakati wake kuweza kumuumba kipusa. Alright, ni mtoto mbele ya watoto, nyuma ya watoto, kando ya watoto, kipusa kwa jina Wu Yangling. Mtoto hapana mchezo, ni mtoto maridari. Ebu mcheki mtoto. Alright, pozi tena maridari. Arikabishi basi ni kwenye ruti za ma introduction. Nikiwa na kipusa kwa jina Wu Yangling. Wu Yangling, abana machezo pande wa mkono. Uyu ni waya ya shtima na nini. Cheki kipusa alivyo umbwa. Cheki smile aki ya Mungu anacheka. Nasikia kama roho inadunda. Makosha. Alright, pozi tena maridari.